Aji seneta wa kaunti ya Narok Ledama Holekina amemuonya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Gideru haache kumsumbua kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, na kama ataendelea kumsumbua basi kulingana na Ledama Holekina anasema kwamba hatakuwa anakuja kuexpose mambo yake ambayo aliyafanya katikati ya mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 wakati Evans Gideru alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi baada ya kushindwa na Mike Mbuvisonko mwaka wa 2017. Kulingana na Ledama Holekina anasema kwamba Evans Gideru amekuwa akimattack Raila Amolo Odinga ambaye ndio amemlea kisiasa, lakini pia amemsaidia kwa mambo mengi katika politics na kumuinua, lakini sasa amekuwa akimattack na kumuunga mkono Rais William Samoei Ruto, jambo ambayo Ledama Holekina anasema kwamba kama Gideru ataendelea kumsumbua Raila Odinga basi yeye atakuwa ana expose mambo mengi mabaya ambayo aliyafanya katika serikali yake kaunti ya Nairobi.